And police in Ruai have made a major breakthrough after invading a Bhang supplier located in a residential house in Kamulu area. Ruai OCPD Patricia Yagon confirmed the incident, applauding residents for their effort and collaboration with the police, netting over 12 sacks of Bhang. However, one suspect escaped during the arrest. Kijana mmoja kwa maidi karibu na boma yake akashidwa ni nini ama ni mwizi anataka kumuibia. Kwenda kumuuliza akatoroka, akaingia kwa ngali ilikuwa hapa aina ya X3 na wakatoroka. Kurundi mahali yalikuwa akakuta ngunia 6.5 ambaye haya kukagua kuweza kujua hakuweza kujua ni bangi. Baadaye ndio wananchi wakakuja, akaitana wakaja wakakagua akakuta ni bangi. Na mimi kama mzee wa kijiji nikajulizwa nikaja nikaiangalia nikaona kweli ni bangi. Nikaweza kupigia ofisa wetu simu ambaye ni inspector hapa Kamulu. Jambo nimeingia nikakuta kama linaendelea hapa hivi. Na sijai dhania kama kunaweza kuwa na biashara kama hiyo inaendelea hapa. Sasa hili ni jambo mbaya sana kwa wakazi wa hii area. Na linafaa askari wa kuchunguza kabisa wajue ni nani mwenye hiyo biashara, na unakaa hiyo biashara sio saizi ameianza, ni biashara ilianza kitambo. Hivyo hii ni biashara ambayo inaharibu watoto wetu hapa hivi bila sisi kujua. Kwa tunaomba serikali ifuatilie zaidi, ijue mwanzo wake na mahali inaelekea. And the Kenya National Chamber of Commerce and Industry, KNCCI, officials want the government to formulate policy